Ndio mwanzo wa ngoma. Na mwanzo wa ngoma ni lele. Bado tunakuja. It doesn't matter how many of us you are going to kill. We are people on a mission. Kama wewe ni sakayo, hata kama wewe ni sakayo, umepanda juu ya muti, haki ya Mungu utashuka. Na ukikatalia juu, tutashukua power. So, tuunga nimesema iko juu kuliko sufuria. Bei ya unga itashuka lini? Sabuni iko na bei kali kuliko karai iliyonaogea mwaka mzima. Sasa hii serikali, yani ulituambia ni bottom up. Tuanze kunyanyasa mwananchi wa kawaida, tufikirie tukifikia wale watu wa wako juu, mwananchi asaisa tayari. Isindwe. Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yametokea siku hii ya leo upande wa Nyahururu, mahali ambapo William Samoei Ruto alikuwa kanisani siku hii ya leo akiwa na naibu wake Rigathi Gachagua. Mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekueleza, siku hii ya leo vijana wa Gen Z walikuwa wamehakikishia William Samoei Ruto kwamba mambo yatichemka upande wa Nyahururu iwapo wataenda kuzungumza mambo ya politics huko, kwa sababu tayari vijana wa Gen Z wanamuona William Samoei Ruto na wabunge ambao walipitisha finance bill 2024 kama wasaliti ambao wamewasaliti wa Kenya wote wakiwa milioni 54. Kwenye video hii nataka nikupe nafasi utazame baadhi ya videos ambazo zimeweza kushughuliwa upande wa Nyahururu siku hii ya leo, mahali ambapo William Samoei Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine ambao walikuwa pale wamelazimika kukimbilia maisha yao baada ya Gen Z kuweza kustorm mahali ambapo walikuwa wanafanya maombi. Kumbuka kwamba vijana wa Gen Z walikuwa tayari wametuma ujumbe kwa pastors na wale viongozi wa kanisa ambao walikuwa wanaongoza hiyo ibada kwamba wakileta mambo ya politics pale wataweza kufuruga hiyo mkutano. Na kweli wakati William Ruto alikuwa anazungumza huko ndani, watu walikuwa wanapiga kelele wa nje, yani nje ya kanisa, kwa sababu maafisa wa polisi walifanikiwa kuwazuia au vijana nje, lakini walikuwa wanapiga kelele huko nje wakisema Ruto must go, Ruto must go, down finance bill, reject finance bill. Huko nje walikuwa wanasema hivyo, William Ruto akiendelea na kanisa, mpaka watu ambao walikuwa ndani kwa kanisa hawakuwa na amani kabisa. Dakika ya mwisho, mtazamaji wangu, kulingana na habari ambayo inaendelea kutrend kama vile unaona hapo kwa screen, inasemekana kwamba walikimbilia maisha yao, ukiwa kubaya tena zaidi. Inasemekana kwamba viongozi wengine walikuwa wanakimbilia gari, wengine wanaingia kwa gari yoyote ambayo iko kwa barabara ili kuweza kunusuru maisha yao, kwa sababu vijana walikuwa wameanza kuleta furugu. Nataka nikupe nafasi usikilize vile William Samoei Ruto amezungumza. Nimegundua kwamba, mtazamaji wangu, viongozi wa Kenya Kwanza sasa hivi, unajua nimekuambia kwamba wanashindwa wataongeaje kuhusu hao vijana, kwa sababu hawezi ongea negative kuhusu hao vijana, kwa sababu mtazamaji wangu, hao vijana ni watu ambao hawafanyi maandamano ya furugu, kwa sababu walikuwa wamezoea wakati wa Raila Odinga, Raila akifanya maandamano, kesho yake wakienda mahali wanasema kwamba huyu mzee anapenda kuwafanya maandamano ya kuharibu biashara za watu, wamechoma gari za watu, wamefunja duka za watu. Lakini sasa Generation Z hakuna hiyo. Hakuna mambo ya kurusha mawe, hakuna mambo ya kuchoma gari za watu, hakuna mambo ya furugu, ni maandamano ya amani. Kwa hivyo wanakosa ya kusema. Hata nimeona William Ruto anasema kwamba ataanza kuwasikiliza Generation Z, kumaanisha kwamba vile nilikwambia kwamba kama kuna watu ambao wanakosesha usingizi serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi ni hawa Generation Z. Kwanza nataka umsikilize William Samoei Ruto kidogo vile amezungumza, alafu tuendelee kuzungumza zaidi, mzamaji wangu. Mimi nataka nikubaliane na yale askofu mkuu Ole Sapita amesema, yale askofu Samson amesema kuhusu vijana wetu wa Kenya. Hawa vijana ni watoto wetu, tumewazaa, na ni watoto wetu ambao tumewalea. Mimi nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country. They have done a democratic duty to stand and be recognized. And I want to tell you, we are going to have a conversation with you so that we can identify your issues and we can work together as a nation
I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them, we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation. What I want to assure them is that we are concerned about their issues. In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs because we know the challenge of unemployment in our country. Let me also tell the young people of our nation that in this year's budget also, we have increased our Higher Education Loans Board so that no child from any vulnerable family can lack an opportunity to be in a TVET or in a university on account of the ability of their parents or guardians to pay for their fees. We're going to make sure that every child has access to higher education. And I want to commit to Kenya. We are a democratic country. We build our institutions, whether it is the executive, the legislature, the judiciary, civil society. We agree that all these institutions are necessary for us to be a greater nation. And we will support all institutions to make decisions for Kenya so that together we can be a great nation. We must continue to be a peaceful, we must continue to be a nation of the rule of law so that together we can build a greater nation. We have seen a lot of toxic talk in churches, a lot of insults, a lot of people talking at each other, and we don't want that anymore. So please, utosheke, let rais aongee, wakristo watosheke. So mtazamaji, huyo ni William Samoei Harald Ruto akizungumza huko upande wa Nyahururu. Unasikia anasema kwamba atatafuta njia ya kuzungumza na hao vijana kwa sababu sasa hivi jinsi mtazamaji wangu wanaonekana kwamba wanaenda kukosesha usingizi William Samoei Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza, aswa wale wabunge ambao walipitisha finance bill. Ndio maana nilikwambia kwamba mtazamaji wangu hao wabunge wakati wanapitisha hii finance bill hawakuwa wanajua kwamba itakuwa serious vile iko sasa hivi. Na kama wakipewa nafasi tena mtazamaji wangu leo hii hawatarudia hiyo makosa, watapiga no kwa sababu sasa hivi mbunge ambaye alipiga yes finance bill, niko hakikishie mtazamaji wangu ujue kwamba hawa ni vijana, sio wazee ambao wanazaau ama unaweza ukawadanganya wakasahau. Hawa ni watu ambao wanarun mambo yao kwa mitandao. Ukifanya makosa yote tu utakuwa exposed mpaka mtazamaji wangu utashangaa. So hawa wabunge ambao walipitisha finance bill, kama wakipewa nafasi tena siku hii ya leo, hawawezi wakakubali kurudia hiyo makosa, watapiga no finance bill 2024. Unajua walikuwa wanaona kwamba hii ni mchezo tu vile tulifanywa. Unajua finance bill 2023 watu waliongeaongea wakaongeaongea au kio mtata kana mahakamani, kesi ikatupiliwa mbali, hivyo ikaisha hivyo. So walikuwa wanajua kwamba itapita hiyo njia, lakini sasa wamepata kwamba imepitia njia nyingine ambayo sio ile walikuwa wanatarajia, sio ile walikuwa wanaona kwamba itapitia. Finance bill sasa imepita njia nyingine ambayo ni hatari zaidi kuliko hata ile ambayo walikuwa ana expect kwamba watapitia. So mtazamaji wangu, unataka nikuwekee video, lakini wacha ni tufanye video nyingine hapo next uone vile mambo yalikuwa yamefanyika siku hii ya leo huku makanisani. Mtazamaji wangu, finance bill ama Generation Z wame reject kabisa kanisani kiongozi yote kuweza kuzungumza na yule ambaye alipitisha finance bill, na inaonekana kwamba zile siku saba za Generation Z walikuwa wamesema kwamba watakuwa wanafanya shutdown hapa nchini Kenya, inaonekana kwamba kila kitu kitaenda vile walikuwa wamepanga. So kesho tutarajie kuona Generation Z wakivamia ofisi za wabunge ambao walipitisha finance bill na kuweza kuambia kwamba endeleeni kufanya vile mlifanya. Tuesday mpitisheni kabisa, alafu tutakutana hapo mbele. So mtazamaji wangu,
Wacha ni fike hapa kwa sasa, lakini utazame video next. Nitakuwekea vile mambo yamefanyika upande wa makanisa siku hii ya leo hapa nchini Kenya, ikiwa jezi walikuwa wamesema kwamba watafamia makanisa wakisha kwamba hakuna mambo ya kuongea politics upande wa kanisani. Kanisani ni mambo ambayo unaongea mambo ya Mungu, ukitoka nje unaongea mambo ya politics. Kwa sasa Bible usiende mbali, inarejea hivi punde tu na mengi zaidi, lakini uniachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section.